Sky wa 2023 sasa hivi ni 2023, ungemwambia nini? Ungemshauri nini? Ah, wa 2023 huyo ni wa ni ndio niko niko form 5. Yes, unakaribia yeah. Victoria FM. Yes. Ningemwambia sasa ningempongeza kwa kustick kwenye njia ambayo alikuwa anahisi angefanikiwa ambayo ndo anaifanya leo. Kwa hiyo ningempa shout out sana bro. Umefanya jambo la muhimu sana kukomalia passion yako. Nice. Yeah man. Yeah. Ningempongeza kwa sababu hajuti. Huyu wa leo hajuti Sky of 2023 ambaye aliamua kukomalia kwenye media. Naje kuna njia ambazo ungemwambia uko achana nako pita huko au fanya vile vile kitaeleweka. I see, ni njia ipi ambayo labda ningemshauri ile passion yake ya muziki kidogo angeendeleza kwa namna fulani. Okay. Kwa sababu kuna muda waga anasema actually ningejiboresha zaidi kwenye masuala ya mixing kwa mfano, production, nikajifunza kupiga mapiano na nini. Leo hii ningekuwa nasema tu nafanya kitajiri kwamba hisia mimi na project yangu mzee. Nina gundo langu ili hapa nipigie vocal hapa mimi nafanya ninavyotaka. Yeah. So nime lose hiyo touch. Sometime waga na I wish ningeweza kuendelea kidogo, ningeweza kufanya vitu vizuri kwa sababu kuna muda wana nafikiria kutengeneza kitu kizuri kwa sikio langu lakini uwezo huo sina tena. Sasa nishasahau. Kwa hiyo Sky yule wa 2023 wa refrain ningemwambia kidogo usinge give up sana kwenye hii area. Pengine ningenipaga hela nyingine za ziada. Pengine. Yeah. Yeah. Mm.